kuanzia siku ya Jumatatu, all day scholars, kila mtoto ambaye kwamba ako katika shule ya upili katika Mombasa, day secondary schools, there'll be bursary forms available in the school itself, ili pasiwe na zahma. Mtoto anachukua fomu, anampelekea mzazi wake, mzazi wake anaejaza. Ikifika siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mtoto anachukua fomu anaipeleka nyumbani. Kuanzia Alhamisi mpaka Jumamosi, fomu ziweze kuregeshwa pale pale katika shule, kisha tuweze kuiprocess na mtoto alipiwe fee yake. Na kila mtoto katika Mombasa hii anayesoma katika day secondary schools, iwe wanijua, iwe hunijui, iwe wewe uko connected, hauko connected, every child will be able to be paid for a bursary as long as you are needy. Na umesema ya kwa unahitaji kuweza kusaidia, usaidizi ule tutakusaidia. Na regelea tena ya kwa mpango huu utakuwa ni one parent per child, kwa sababu hatuwezi kusema kwa mtu mmoja, mzazi mmoja na watoto sita wote wako sekondari tuweze kuwafanyia wote. Ni mara ya kwanza, wacheni tujaribu. Tukishamaliza kufaulu hii, Mungu atujalie mwakani tuweze kuiongeza idadi hii. Mungu atujalie mwakani tuweze kuangalia njia kuweza kupanua mbavu zetu, tuweze kufika katika shule ambapo kwamba ni za boarding. Mungu atujalie. Lakini my commitment right now is that, my second commitment is that, tukishamaliza utetesi baina ya serikali ya county na serikali ya kuu, our commitment is that every child in ECD katika Mombasa hii will be going to school for free. Fee zake zitalipwa na serikali yake ya county ya Mombasa.